majina naitwa Gimbi Kuilasa, mwanafunzi wa kidato cha 3B, nasoma shule ya sekondari Bara. Mungu ibariki Tanzania. Nilipokuwa kidato cha kwanza, baba yangu mzazi alikuwa anataka kunihamisha shule, nipeleke Singida nikasome. Lengo lake sio kwamba nipeleke Singida nikasome, lengo lake alikuwa anataka nitoe shule ili nikaolewe. Mila yetu ya Kisukuma hawataki watoto wao wasome shule, wenyewe wanataka tu kuoesha wapate ng'ombe. Yeye mwenyewe alikuwa ananiambia, "Wewe umefaulu sasa hivi, unaenda kufanyaje sekondari?" Nikamwambia naenda kusoma. Akasema, "Mimi sitaki ufanyaje? Usome, utaenda kuolewa." Sisi kama Boy Club leo tutajifunza mada yetu inayohusu mila na desturi hatarishi. Boy Club ni klabu iliyoanzishwa na mradi wa Waache Wasome. Lengo lake kuu ni kumsaidia mtoto wa kike abaki shuleni ili aweze kutimiza ndoto zake. Kwenye klabu ya Poi tulifundishwa ndoa za utotoni, kuwa ndoa za utotoni zina madhara. Kuwa na ujasiri unapokutana na jambo ambalo kwako halifai. Ndio maana nilifika kwa mkuu wa shule nikamweleza. Alifika ofisini kwangu asubuhi na kuniambia baba alimshirikisha mama kwamba binti huyu tunataka tumhamishe, lakini lengo sio kumhamisha, lengo ni kutaka huyo binti aolewe ili baba apate mahari. Baada ya mtoto kutoka ofisini kwangu, mama huyo alinipigia simu. Mwalimu akanielekeza hivi, mpigie mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya nikampigia simu akaniambia mpigie ofisa elimu. Nilipompigia ofisa elimu nikamuelekeza. Baadaye sasa alipoenda kutoa ule uhamisho wa mtoto, alienda akashindwa kuchukua. Hatua ambazo tumechukua kama serikali, za kwanza ni kuhakikisha kwamba tumezuia ule uhamisho usifanyike. Swala la pili, tumehakikisha mtoto yupo shuleni na anaendelea na masomo. Lakini vile vile kupitia mkuu wa shule tunapata taarifa za mara kwa mara kuhusiana na namna ambavyo anaenenda akiwa hapo shuleni. Kama sio kupata mafunzo ya Poi na ujasiri, sasa hivi ningekuwa nimeshaolewa. Ila wanafunzi ambao wapo kwenye klabu ya Poi huwa wanatufundisha, wanatusaidia kwa njia moja ama nyingine kuelewa athari za ndoa za utotoni na matatizo ya ukeketwaji wa watoto wa kike una madhara gani. Pia wanatueleza ni kwa namna gani au jinsi gani tunaweza tukaepukana na hivyo vitu. Malengo yangu baadaye, nataka nisome nimalize, baadaye niwe mwanasheria. Nataka niwe mwanasheria kwa sababu nataka kuja kuwashauri wasichana wenzangu, kama watakuwa na matatizo kama kwangu, nitawashauri ili waweze kufikia na wao malengo yao. Tuacheni tusome, tutimize ndoto zetu.